Kipindi cha lala salama cha kampeni za uchaguzi wa Agosti 9 kinaonekana kuibua cheche za maneno kutoka kwa wanasiasa. Leo katika kampeni za Azimio eneo la Suswa kaunti ya Narok, viongozi walimshambulia naibu rais William Ruto kwa kile walichokitaja ni uchochezi wa hali ya juu wa fujo. Mambo ambayo ameongea jana, ameongea huko Kapsabet. Bona kuongea akiwa Nairobi? Bona kuongea akiwa Murang'a? Bona kuongea hapa Narok? Anaenda kuincite watu huko Wasingishu. Anaenda kuincite watu huko Nandi. Seven huyo jamaa alikuwa anashikilia koti ya baba. Sivyo? Alikuwa project 2013, 2017. Baba ni project ya Wakenya. Baba ni project ya Wakenya. Sasa anapiga duru huko kwake, manake anajua hii kiti imeenda. Alikufanyia heshima ya juu sana ili wewe mfanye kazi na yeye. Lakini baada ya kuenda kufanya kazi ulienda kutangatanga. Nataka kumwambia tena, anasema yeye ndio Mkristo zaidi. Na unajua juzi baba amesema ataheshimu dini zote kwa sababu wa Kenya wote lazima waheshimiwe. Lakini yeye ameanza kuchokoza nyinyi kwa kanisa akisema ya kwamba baba anapiga Ukristo. Mimi nataka kumuuliza, yeye ndio Mkristo? Mambo ya vitisho. Nauliza William Samuel Ruto na watu yake wawache. Kama yeye huwa anapanga mipango ya vifo ya watu wengine na watoto ya watu wengine, Uhuru hawezi kupanga sasa. Kwa ajili Uhuru anaondoka anaenda nje. Viongozi hao wamewataka wapinzani wao kudhibiti hisia zao, wakisema umoja wa taifa hili unashinda azma za kila mmoja wao. Angalia hao wengine. Ndoto zao ni kunyakua na wizi peke yake. Mimi nawaomba zote tusirudi nyuma na tueneze hii mambo ya kwamba rais wa Kenya ndio twende mbele ni Raila Amolo. Kenyan will be safe in the hands of Raila Amolo Odinga. Siasa za msitu wa Mau na swala zima la ardhi pia ziliangaziwa katika kampeni hii. Sasa nakuja hapa kuwadanganya, nikichukua serikali nitaweka fence. Fence gani? Fence gani? Mbana usitoe wale ambao umewaleta kurudisha pale ambao wakati tumeshawatoa. Warudisha wao watoe waende pale wametoka. Kama waziri wa mashamba wa Raila Amolo Odinga, kuanzia kule Taita Taveta paka hapa Masaini paka kule kwao shamba mama amechukua, ikifika tarehe 10 mashamba narudi wapi? Kwa wananchi. Unajua wale wajambazi wanataka kunyakua huku ndani. Nasema hapana, haiwezekana. Kuna ile kule pande ya Mboseli vile vile. Kinara wa Azimio Raila Odinga aliyejitenga na mdahalo unaohusiana na matamshi ya Ruto alitekeleza wajibu wa kuhakikisha kura za Azimio zinaingia katika kapu moja kwa kupatanisha baadhi ya waniaji wa viti tofauti. Raila Odinga akichukua usukani, maji kutoka Kijabe kuja Suswa mpaka nduka moja itakuwa tayari. Tarehe 9 alfajiri vijana mnaamka mnapiga firimbi kuamsha watu warauke waende wapige. Kutoka Narok, kikosi cha Azimio kitakuwa na mkutano wa kampeni katika eneo la Kapsabet kabla ya kutua kaunti ya Wasingishu. Philip Muruturu, Runinga K24, Nairobi.